Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua. Ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya... Bismillahi, alhamdulillahi, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika iman, ni Aliyatim Project Group katika ziara na harakati zetu za kuzuru maeneo mbalimbali. Walillahi alhamdu, leo tukibahatika tena kwa mara nyingine kufika katika eneo hili la Samburu, katika msikiti huu ama ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu hii unaoendelea. Walillahi alhamdu, baada ya tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tumekuja katika eneo hili la Samburu kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdiobo, tumekuja kutabaruku na sisi kama kuwa ndio sababu Aliyatim Project Group, na kufadhiliwa na our sisters from Dubai and family from UK. Ufadhili wao, our sisters from Dubai na family from UK, wameweza kufadhili ama kudhamini mifuko 30 ya smiti hii munaiona mbele yenu ndugu zanguni. Sisi kama Aliyatim Project Group tuwapatia bishara our sisters from Dubai na family ya wapenda kheri kutoka UK kwamba mumesimama katika kitu kikubwa sana katika khairati, kwani mumesimama katika kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala. Nini malipo yake? Kama vile tulivyoahidiwa katika dini yetu, kama vile tulivyoahidiwa katika vitabu vyetu, kwamba yoyote atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumjengea nyumba peponi. Ndugu zanguni mliosimama na kheri hii, our sisters from Dubai and family ya wapenda kheri kutoka UK, na nyote munaoitizama video hii, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haina mwenyewe. Si dhamana yangu, si dhamana yako, si dhamana yake. Ni dhamana yetu sote kuweza kulisimamisha jengo hili na kuweza kulingarisha, bali kulingarisha kuliko majumba tunayokaa sisi, kwa sababu hizi ndizo nyumba ambazo twajijengea tukiwa hapa, lakini tutakwenda kuziona thamani yake baada ya kuondoka katika dunia hii. Mungu awatilie baraka nyote mliosimama na khairati kama hii. Mungu awafungulie mambo yenu, Mungu awawekee amali zenu hizi kwenye mizani ya hasanati zenu ndugu zanguni. Na bado tusimameni, tusimameni tuweze kulisimamisha na kulingarisha jengo la Mwenyezi Mungu, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie Aliyatim Project Group ndio itakuwa sababu ya kuweza kulifanikisha jengo hili. Jengo hili tuweze kulingarisha, tulipige rangi, akipenda Mwenyezi Mungu biidhnillah tutandike paka busati. Mkiliangalia jengo masha Allah laendelea, tayari naona harakati za bamba zaendelea. Nafikiri ni mambo madogo madogo yaliyobaki. Tuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupe taufiki ya kusimama na hilo, na aweze kuwafungulia mambo yenu nyote
wapenda kheri mweze kusimama na kheri hii na khairati mbalimbali. Hapa ninaye mzee wangu katika wasimamizi wa jengo hili, atatupatia kalimatu shukri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam. Mimi ni kushukuru kwa sababu tumekaa karibu miaka 20 au imepita miaka 20 bila jengo kama hili mnaloliona saa hizi, jengo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kimimi ni kushukuru sana pamoja na sisi Waislamu tulioko katika hii sehemu ya Samburu Kinagoni Mwambani. Mimi ninashukuru hiyo family au hao Waislamu wenzetu ambao wametudhamini na hili jengo, watu wa kwa Obo. Na nikushukuru katika hiyo family imetupatia mifuko 30. Kwa hivyo nikurudisha shukurani kwenu ndugu wa Kiislamu, ndugu wa imani. Yangu ni hayo, tunashukuru, asante. Na ni shukrani kutoka kwa mzee wetu katika wale wasimamizi wa jengo hili, akiweza kuishukuru family kutoka UK na our sisters from Dubai na team Sheikh Obo Al-Yatim Project Group. Paka hapa tunasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ihu inje al-yatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Wao al-yatim daima waiki wathamini moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe awe sawa afia zilotimamu ya ilahi wapekua imani.